zile huduma alizokuwa napata za mwanzo, zile za mwanzo alizokuwa napata zile huduma. Kwani mdogo wangu unataka kile huduma nyingine na kwambia. Zile huduma napata saizi hazipo tena. Lakini wewe unajua kwamba ndoa ni nusu ya dini. Anabaki analegea. Wewe unajua kwamba ndoa ni nusu ya dini. Wewe ulikouliwe wakati mwanaume wako anaongeza mke wake. Ya kawaida nishazoea kwa sababu ndo dini inavyoruhusu wapiane na bado wawili wanakuja. Kwa hiyo sizungumia sana. Sikiza, yani wewe utake usitake, uwe upande wangu, usio upande wangu. Mimi aliyekuwa upande wangu nitakuwa naye. Kabisa. Kwenye ndoa yangu ufike, bado najua watachango utoi hata 100 mchele. Wewe usifike na hata sifike. Usifike. Ufike. Asipofika kwenye yeye fanye. Ufike. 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 Lazima ufike. Ufike. Labda sio. Subiri. Labda sio mimi. Unafika ufike. Kata dada. Yaani ukimwona mpaka anakubali kupinga, wewe mwenyewe ujue ni kichaa. Anapopenda kama mpeje atakuja. Naomba ukate. Mia yangu. Hajakata kiuno amekata kidole. Yaani hata mtangu mia uchangi na kwambi si changi hata kidogo. Umempenda sana. Kula maisha baada ya kuwa upo na chini. Eh? Ulimpa maelekezo hajafanya kitu. Sasa nilimpa kama hajafanya kitu basi naona. Kuwa mkali msimamie. Sasa hivi. Sasa hivi tunamaliza. Aha! Tunaongozana hapa. So far kila kitu kinaenda kama ambavyo kinatakiwa. Sio wetu hiyo vile vile. Kwenye kuingia mmeipangaje? Sasa tunakimbia. Mlango ndio huu utakuwa kuingilia. So, tutumie nguvu. Tutauliza hapa. Au ndio ipanga atuingie hivi au tuingie kule. Unajua amesema sisi tuanze ili tuondoke zetu. Ndio. Mimi mwambia fresh tu. Sawa. Divas has last.